Faida tano za kulala mchana. Kuna faida kadhaa za kulala mchana ambazo ni pamoja na: moja, kuongeza nguvu za mwili na akili. Kulala mchana kwa muda mfupi, kawaida dakika 20 mpaka dakika 30, kunaweza kusaidia kuongeza nguvu za mwili na akili, na hivyo kuongeza uwezo wako wa kufanya kazi na shughuli za kila siku. Mbili, kupunguza msongo wa mawazo. Kulala mchana kunaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo na kupunguza mkusanyiko wa mawazo. Tatu, kupunguza uchovu. Kulala mchana kunaweza kusaidia kupunguza uchovu na kusaidia kupona haraka magonjwa. Pia kuondoa uchovu baada ya kufanya mazoezi au shughuli nyingine za kimwili. Nne, kupunguza hatari ya magonjwa. Kulala mchana kunaweza kupunguza hatari ya magonjwa kama vile kisukari, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu. Tano, kuongeza ubunifu na utendaji. Kulala mchana kunaweza kusaidia kuongeza ubunifu na utendaji wako, kwa sababu unaweza kupumzika na kujikita zaidi kwenye shughuli unazofanya baada ya kupata usingizi mchana. Hata hivyo, ni muhimu kuzingatia kwamba kwa watu wengine, kulala mchana kunaweza kusababisha matatizo ya kulala usiku. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia jinsi mwili wako unavyoathiriwa na kulala mchana na kujua kiasi cha usingizi unachohitaji kwa siku. Na kutakia afya njema rafiki yangu, Mungu akutunze.